si zuzai na wakulima. Tukifika hatua, tukagombana, tukapigiana, mini waambieni. Asilimia kubwa ya migogoro ya dunia duniani ilianza hivi hivi kidogo kidogo. Basi ikaenda ikaenda ukaingia ukabila kidogo. Ikaenda ikaenda ukaingia udini kidogo. Ikaenda ikaenda asili yao ilianza pengine eneo tu la ardhi. Kwamba huyu kaimombewa huku, kaja kala huku, kaja mahindi yangu, kenda kule kamchinja, watu wa kule wamekuja huku wamegombana, kazi imeanzia hapo. Sasa nadhani kuna haja ya kushirikiana tukamsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi ya kutatua migogoro ya ardhi. Kwa hiyo kila mwenye wajibu wake ashughulike na wajibu wake. Kwa hiyo tunaende tukawape taaluma namna bora ya matumizi bora ya ardhi ili tuepuke hii migogoro. Lakini chengine kimazingira. Twendeni tukawafundishe watu namna bora ya matumizi ya nishati mbadala. Miti nakatwa sana. Mimi nikitokea Dar es Salaam nikipita hapa Pwani, Morogoro, unapishana lipikipiki limepakia yani vipolo vile vitano, sita, saba mwendo. Na unapishana nazo nyingi. Sasa tuanzeni kwa hapa. Kama mnakumbuka Mheshimiwa Rais alifungua mjadala pale Dar es Salaam. Alifungua mjadala wa matumizi bora ya nishati ya kupikia. Manake anataka tufanye transformation ya energy. Tutoke kwenye matumizi ya kuni ambayo tunakata miti sana, tuende kwenye matumizi sasa ya nishati nyingine mbadala, rather than kukata mti tukatengeneza kuni au tukatengeneza mkaa. Manake nini? Sasa tutumieni gesi. Sasa tutumieni labda pengine organic gesi. Sasa tutumieni labda pengine umeme. Tutumieni na nishati nyingine. Lengo na madhumuni miti yetu inusurike. Tusipofanya hivyo hatutakuja kuwa na kitu cha kuwarithisha wana Mvomero watakao kuja kesho. Tutunze Mvomero yetu ili lengo na madhumuni tuweze kurithisha vizazi vijavyo. Kwa staili hii tunayokwenda, tutafika wakati watoto wetu wanaokuja watashindwa kujua kwamba yani wao wataona kumbe hii Morogoro tangu asili na dahari ni jangwa tu, kumbe ilikuwa ina miti yake. Lakini chengine kikubwa nataka nikiseme, tuendelee kupanda miti kwa wingi. Hiyo kazi kubwa. Na tupandeni miti kwa sababu upandaji wa miti ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Mama kila anaposimama anasema Watanzania pandeni miti. Tuitengeneze Tanzania ya kijani. Na hilo linawezekana. Lakini tuipandeni miti kwa sababu ilani yetu ya uchaguzi. Sisemo oye. Oye. Ilani yetu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi au uchaguzi wa 2025 imeshatoa maelekezo kwamba kila halmashauri kila mwaka lazima ipande miti isiyopungua milioni 1.5. Sasa ikifika tumepanda miti au hatukuipanda mwaka mzima umekwisha, manake tumekiuka maelekezo ya ilani yetu. Kwa hiyo wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa ulinzi na usalama, wananchi kwa ujumla, tupandeni miti kwa wingi. Nilifurahi kule Morogoro, sasa hivi wanasema hata mtoto akizaliwa leo basi anapandiwa mti wake. Na ndio maana tukasema tuje na kampeni yetu ya kusoma na mti. Ili kila mwanafunzi lazima apande mti. Tukiwa na imani kwamba wanafunzi wako wengi, watapanda miti mingi. Lakini sio kuutunza tu, tuishughulikie miti tunayoipanda. Kipindi cha mwenge tunapanda mti. Wapi wapi tunapanda mti. Kesho yushereza muungano tunapanda miti, lakini hatuishughulikii, tunaiacha. Mwisho wa siku miti inaharibika, haikui. Kwa tunashindwa kutimiza lengo ambalo tumekusudia. Kwa mimi nilikuwa nataka niwaambie maneno hayo na maneno mengine, tupunguzeni migogoro. Tukipunguza migogoro, nilikuwa nasoma documentary moja, kumbe nikawa nasikia kwamba hata climate change ina uwezo wa kusababisha wakimbizi. Yani refugees katika impact of climate change katika refugees. Manake watu wana uwezo wa kuhama mkoa mmoja wakaenda mkoa mwingine kutafuta malisho ya wanyama wao. Na wanyama wanahama mikoa mingine na kwenda mikoa mingine kwenda kutafuta malisho kwa sababu mkoa aliyokuwepo kukavu. Mimi sikumbuki mbuzi kunywa chai. Lakini sasa mbuzi wanakunywa chai kwa sababu hawana majani ya kula. Oh, ile green pastures haipo. Kwa wanyama wana suffer from one place to another, they are just looking for the green pastures. Nataka niwaambie wazee wenzangu, nataka niwaambie wana Mvomero, Mvomero hii itajengwa na nyinyi wenyewe wakulima na wafugaji. Na bahati nzuri nimeona kuna viongozi hapa, kumbe tuna viongozi wazuri tena wasemaji vizuri.
Mwenyekiti pale amezungumza vizuri. Tukae tuwe tunajaribu ku... yani unaposikia tu mgogoro kameanza, mapema umefika, unakwenda una solve. Kinyume cha hapo tutakuja kusikia tu taarifa huko kumesha watu washatiana mapanga huko wameshafanyaje wameshafanyaje. Baada ya kusema hayo, niwaombeni tu ndugu zangu. Sijui wakoje, lakini ndugu zangu wasukuma, punguzeni hii nanilia mahari. Tutakuwa hatuoni sasa. Punguzeni hii. Fanyeni hata ng'ombe 10, ng'ombe 5, hata 10 gharama. Kwa sababu kwa kule kwetu ng'ombe mmoja zaidi ya milioni moja. Sasa ukiniambia 10 maana yake ng'ombe milioni 20, milioni 20 mahari hajafikia huko. Sasa fanyeni hata wazee, fanyeni hata basi hata ng'ombe wawili, watatu. Angalau na sisi tuweze kupata wake kutoka huko. Twende nao kule Zanzibar mambo yaende. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Asante.